Ali kutokea Misri. AC Vita wana finali hawa wa shirikisho msimu uliopita kutokea Congo. Kasawa. Kabumbu inaanza. John Rafael Boko. Naendelea kujipanga upya Simba sasa. James Kotei Chama. Jonas Gerard Mkude. Mohamed Hussein Zimbwe. Kisa ndani kule. Haya, atafanya nini? Kichuya rakele. Boko! John Rafael Boko anamalizia kazi rahisi kabisa ambayo imefanywa na Shiza Ramadhan Kichuya. Anawafanya Simba tangulia, lakini mashabiki wanaonekana hawana bashasha la kutosha. Ali Mustafa Mtinge na Lamika. Patrick Ose Mzoma sapta sapta anapiga makofi kuonekana ameridhishwa na kilichotokea. Kazi nzuri ambayo imefanywa na Shiza Ramadhan Kichuya. Mohamed Abdalla kijana mdogo huyu ameshindwa kudhibiti majaro safi ambayo aliwekwa na Mohamed Hussein. Wakiwa wanaomba kama penalty, Kichuya akamwambia natokea Morogoro mimi. Na kula vizuri na na nguvu vile vile, akaweza kubeba mtu mgongoni lakini mpira haukuweza kumtoka. Akaiweka vi pass na John Rafael Boko papa. Akauchagulia wapi pa kuweka. Bao la 101 katika ligi kuu Tanzania. Anazidi kutengeneza historia. Ile lamani anazidi kuiandika. Tuone mwisho wa siku atafikia wapi. Kiyo Mkotei Pascal Siji Wawa anapenyeza kina katiwa na Kenneth Wilson Juma. Haya, Chama anafanya nini? Anamwekea Shiza Kichuya. Shiza Ramadhan Kichuya kwa mara nyingine tena anaofunga Singida United katika mchezo na mchezo Dar es Salaam. Aliwafunga goli la kwanza tarehe 18 ya mwezi wa kwanza. Leo anamalizia pasi tamu kuliko tende na anaukwamisha mpira kimiani. Mashabiki wa Simba wanapiga kiporo chao. Baada ya kusema lecture, watu namaanisha Clatous Chota Chama. Kazi nzuri kutokea eneo la kati, ndio ubunifu. Ukizungumzia ufundi basi mtangulize Clatous Chota Chama. Shiza Ramadhan Kichuya akajiweka kwenye eneo zuri kwa kasi ya umeme, anamchagulia mpira pa kwenda Ali Mustafa Mtinge Batez. Wanatanua uongozi Simba Sports Bunyas, uwanja wa Taifa. Singida United anakuwa nyuma kwa mabao mawili sasa. Kazi nzuri kabisa. Taratibu kasi ya Singida inaanza kwenda tofauti na ile kasi ya Simba. Kipindi cha pili inaonekana mazungumzo yale yamekuwa bora zaidi kwa upande wa Simba. Haya, Kiombo wekea tena Ike, anafanya nini? Anaweka Mwambungu na baba tisa. Kibuyu kimeelia kusikia ndo pale. Chama master huyo. Haya, Shiza Ramadhan Kichuya. Tabasamu kidogo tofauti na mambo.